Hey, definitely I'm with Honorable Noor here, or Kamkunji 001 and Kizangila himself here. You remember, Honorable Noor has already contributed his 60,000 in cash pamoja na Adan Sonko, Anywhere Adventures, they've already given their contribution and we're happy. But apart from that, there's something Honorable Noor has done here. Hey, almost kuja. Hey, wapi wale watu nasa. Sasa hini, hii ni maziwa. Nuri ni? Hini beans. Maragu. Beans bro, hiyo ni beans. Alafu hini, mafuta. Ajayaya. Hini gani hii? Hini sukari. Na hini gani hii? Hini rice. Hiyo ni mchele. Mbili ni mchele. Kwa sahan brand. Sahan. Alafu sasa hapa ndio hata umeharibu zaidi. Kuna hamu yote. Iyo. Hapo. Ma blueband nini nini. Zesta blueband. Omosh angalia mazi. Hey. Omosh watu watabedi nyumbani. Mina kuambia sasa. Hey. Ay, afunga ya muanze kulamba. Kushiba tu. Kushiba tu. Alafu. Mafuta ingini hapa inaitwa. Ini sabuni. Utaoga baka ini maragwe bro. Ini maragwe. One level news. Unimaliza umosh kabisa. Kabisa. Wewe ndio mbali. Yes. Kali sana bro. I'm so grateful. Guys, I want to take this opportunity to just thank Honorable Noor for the amazing job he's done for Omosh, and may God bless you so much. Thank you so much. Inshallah, kila kitu. Kila kitu. Asante.